Kazi na yote tenkanya nakuye
na hile ya janoro seka atangekwa kunywa kapaye moyo kwa guanga kwa kusituka kujaje kujali mwana fakulabichi wakayinda kuchuko ya kala kunywa waini alafa waka chige banga netunaba kunywa ujirocha acharanja kwa kunye virai basaja mivururuanyi gaya imuka na hama langi renjage nyenji wema sumbuwa mbunye nagaga aine sati visati enga kasobi ya monka hake subi chikumi nyingi inanesa pa kutiebala mivurawo ye ita nagaga obani zino uchewa gange mivurawo ye ita nagaga chagula chumuwanda waka waka waya zukuka yalaga vizimbe vya inayo mpozi nataka za mifura laga saa chikwe Seza ni ba moya na tuega tumboro kaya ba moya na mumani. Yani mumoleke mumoleka jatulo gamoleke mumani. Oh mani tuali tuteseza ni ba moya na tuega tumboro kaya wai ni tujisindike. Mama waliwa yambi tuja kuivuga. Ba moya nera na ulira na yanga ba te koro moto mtu ya jiro. Yasoka na gumaro ya wenda ya tenguka. Chini ya vanda gake ni dira vyobiri. Kozi musajia usira wa kuchisho lava. Mbwede moroka ereko bondi seveni. Tuvali hapa nywa gambe kaliketa. Yangama kasukiraka gugu. Yangama kasukiraka gugu nzenteweka ji. Aginya na ganyi wa wanga dewera ba. Zepuchigambo cha yamo kama kwenda nywelela. Omotoko vanti wala ila nebo hapiro tachuka. Ilana vera uu. Tumofana wali basimi agenda kumpita. Nero mumba kugeti kwekulila akaba. Kakuto numeza mze. Uzo kamira kiko wa mwe ya na. Uzoja vengo weza mwa mwono utagala. Juhusi vya lama nyimba mpana waini. Katika kuta mwini mbira jimbo gova siwa. Mpao kwe mfunye yonji. Naba nubwa na mwunje ya. Mbamu kifere chako igano kufakati. Mbamu manji. Mbamu manji. Chimundo kesa mpeko. Namugamba chivereja kuhiga no kufakati. Kabana venju ya nambitu wane chapte. Bamu ya nakuri umularu kumawe waka. Jangu murujarwe magere. Bamu ya nakari umularu wakomewe waka. Aji murujarwe magere nze musenye ye. Umu wana wendiva mufunye na mumu ulira. Tiazari chivya chuhongere rebe siwe vitu. Uwa. Wajia wego mbo muyimbi kwata sente nero wa shito laba na au wajia shomuza obanga nanga kuza nero wa shuri mumpi mbunimo shindu yota wako magezi peke de mzei mwyolebu yozi nabalireyo gozi kute mzei kati ya ugo nchira na yeka tuwe kusingira nga pate yu wa guru batu nga batu gali de wa guru nga pata nze nino jibula. Simumu sana kwa bali kukua sanzi. Na mwini mwe miziki. Ani zingande itabuwaru kumini kumine kwa kame jukumine. Nemo mitekeru uti ya wana. Kakati mtu mbeko, Kennedy. Wajia wego mbomu imbi.
ewe muyimbi uva mwitanga amani basufi nemba tenjagala engejo gambi kwa tuigirizi ndongi wabama mwitano muganda wangikavithi matovu wangabi wangabi alia unefa abengabi mwuduguri wa kabaka wabama hatu firabu fezi fetu yunga kabaka neo hula wakabaka amenye kadi ya mwini matekutu fula nyobizo batije mbuza fetu ina milimoja mutwe makani kavana jamu mbaza vana jamu mikono kati maraya kula gamba chumu wana winti igu mwini mbwawa mbwawa nsi agenda kula flowa kwa kula sikumahina neo mane mbuza omusezi wawasa maraya ni asigala kumbe wakakubo nama kula chido kati maraya yase mchiburu msezi ya keze jasirida waka mrese wevevi Nenye tumira kwa saji habari mbizi mchisiwe muno Mtungu mbizi mwabichu usambanyo hizo kubo nilanyeseka abasi nkambwe Mwekala kule kubigiribu mbizi mbidi chovuo kubira bucha manesi mkombozo Wai walikuru nya Wai walikiramu kuratiza ipu samubiri ngenda kwe tila wawo Yaba sekide kubigiribu mbizo Mbobo ya kajira kuna amatuwa bili umugambo wayo Mbobo inaune mpuri ziganyantiramu peya Wala inosu kocheo kola nyinga tukunyama Nenye tumira kwa boda boda batamaji uzungu Omanyimu na mustere kuini vwagira luzo mkaizo kwa kagenda kachiri nekamu ita nekamu gamba how are you? I'm going to kachiri how much you want? Chavama gamba gana ita muna manyo luzo mkama gamba mchivi jango tuwarono Uwisi nga nepe chavuga ya tugende Heri mbe kwa boda boda bako lechiro Bana angi mtu meza wakazi nte mwe Gena nojo mkazi chikando na umuleta mroji usunyungu yamba de report kumi naro uza funye boss kumbe report Nara nika kuja kuchimu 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 Agenu kula wakakisaja kaguri anga sabuni wapuru na gamba yarabi ngato mebe chisirani Kana mende sianja kasajia Muli na kuhude Kwe tadi ya sikatumba mungalu Manyo ya vila mkondomi wange Jeni maka sega hayali mkwano wange Dobaka tiyango ba Meso ndaze kutia noga naikano Kana atambula Mdufu katika atambula Mubadeshi manachaya wa kazi Nedi mida kuhuchalu utono sagala kukazi utono banangi Kaza kutono nga kaa yombi kanyza na kugobe wako Oka kama mama nasuronde kanja kukuba Nguba tuenda ba nguba Nyoka bomo ringo roza kana asika nika kutome suwani Zagunja kwende tina wano noga nangani ya kajokoro po mkazi Echi njagazo mkazo mnine po mkuba kawa mkavi Wapoi na mkulavu ngosei sabananga mkazo mnine na nyumiranga yeye ambula Agena na jamaa kadega naka kubawani nga kenka nanga ambulera Noga nangani nyo chichala Huli ya mineme mutuwa nanga jikubu nyewe nye Nazo kajamu sikati nga nene zumiweka nanga katini yomu liyango noga mbayarabina leta kichishindo Manyaba chala manene bambala mazazino nurepina na yipusi Ajamu etipali na cheka guru kukati ningalinga tadeye kutu noga anda Maguru kumi kulia kufila uo Kwata kwata amadu kume F sharp Wamanyika na kaimba kaba sudewe mbamba niliza miaka vili mwetano uchafa jikwate bulonji nga tekulingechi uoworo Nila wano Dance.
Mwana, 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 mw